ni session yako ya basketball 255 na lote tatizama basketball ya Tanzania kwa mapana zaidi. Lakini sio hapo, tutatizama pia ligi ya RBA Dar es Salaam. Kabla tujacheki hapo, baadaye tutamcheki coach Bahati Mgunda akizungumzia ni kwa nini timu za Tanzania zinafeli kwenye mashindano ya kimataifa. Ligi ya RBA Dar es Salaam siku ya Jumamosi ya leo, viongozi wa vilabu wanakaa katika vikao wakizungumza na management ya BD kuhusiana na jinsi gani watakavyoendesha ligi ya RBA Dar es Salaam kwa hichi kipindi kilichobaki. Timu nyingi za Dar es Salaam zilikuwa zipo katika maandalizi ya kuelekea katika ligi ya RBA Dar es Salaam, na haya ni kati ya maandalizi ambayo timu ya JKT iliweza kuyafanya. Yes, yes, mambo ni moto moto, mambo fire. Lakini sio hapo, tutizama timu ya wanawake JKT, JKT Stars, ikiwa ipo katika training pia hapo mwaka jana. Timu ya Ukonga Queens pia na yenyewe haikuwa mbali, ilikuwa ipo katika maandalizi mazito sana. Huo ni moto tu mwaka jana. So can you imagine mwaka huu itakuwaje? Kwa sababu team ziko serious, lakini mbali na team kuwa serious, focus ya kufikia mbali katika kimchezo imeongezeka kwa ukubwa zaidi. Hizo mbogo za mwaka jana hazikutosha, kwa sababu team ya Kurasini Heat mwaka huu ina mikakati mikubwa zaidi. Timu ya Kurasini Heat inatazamia kufika na kuchukua ubingwa mwaka huu kwenye ligi ya RBA Dar es Salaam. Na huyu ni kiongozi wao akizungumza. Kwenye ligi ya RBA kiukweli tuko vizuri. Tuko vizuri na nadhani hata ligi iliposimamishwa kwa sisi tumecheza mechi mbili, tumepoteza moja na JKT, ya pili tumecheza na Polisi. Kwa hiyo ni mwanzo sana kwa ligi kwetu sisi. Na kama tumepoteza mechi moja, basi tuna nafasi ya kuwa wa pili. Nadhani maandalizi yetu yatakuwa mazuri zaidi. Sangine tunazungumzia kwa swala ubingwa. Manake ligi iliyopita tulipata nafasi ya kucheza nusu finali. Kwa sasa hivi lazima tucheze finali kwa ajili ya ubingwa. Naam, championship ndio target yao. Kitu kimoja tunaweza tukakicheki hapa hivi. Coach Bahati anakuja anasema ni jinsi gani ambavyo wameweza kuathirika na coronavirus.
kimchezo nafikiri kwa uwanjani lazima hiyo sio kwa wachezaji sio kwa vijana tu kwamba timu nyingi najua wachezaji watarudi wakiwa hawana pace ile watakuwa wako slow wengine watakuwa wamelose kuna kitu tunasema game fitness ile itakuwa imepotea mental toughness nayo japokuwa watakuwa najua wana hamu sana ya kushindana hicho nafikiri tumeki kwa wachezaji kitakuwa kimepotea lakini kwa upande wa mikakati ya klabu kwa ujumla wake ni kwamba imetu shake kidogo kwa sababu tulikuwa na mikakati tuna wachezaji tumesajili wanataka kucheza kuna wachezaji wengine walikuwa na issue za kazi wanataka kusoma yani kwa kweli hii kitu kimevuruga mambo mengi sana lakini tunashukuru kwamba imeshatangazwa kuanzia tarehe 1 michezo imeruhusiwa kwa hiyo na sisi ndio maana nikasema tunakaa ile wiki ya kwanza kujadili sasa kuona nini kifanyike kutokana na mazingira halisi yaliyopo ili tuweze kusonga mbele na kucheza kwenye ligi Yes, timu ya vijana imeweza kuathirika lakini sio timu ya vijana tu timu nyingi zimeweza kuathirika kwa ujumla na likizo ya coronavirus. Sasa ligi itakuwaje? Ni moto moto mimi mwenyewe sijui nini kitakachojiri. Lakini si hapo tu. Ndugu mtazamaji, mpaka hivi sasa tukiwa tunasema watu wengi wao wanalalamikia vyama hasa TBF lakini pia wanalalamikia tu TBF wanalalamikia mpaka chama cha BD. Lakini nitakwambia kitu kimoja, huu mwili wangu ni muunganiko wa seli. Seli zitakuja kuunda mpaka kuna mifumo itaunda mifumo itatengeneza mwili. Lakini hivi vyote vidogo vidogo ambavyo vinatengeneza mwili wangu ambao ni mkakamavu ndivyo hivyo hivyo hata kwenye vyama na mchezo wetu wa basketball kwa ujumla. TBF haiko sawa kwa sababu vyama vya mikoa haviko sawa. Vyama vya mikoa haviko sawa kama BD kwa sababu ya vilabu ambavyo vimezunguka. Vilabu havipo sawa kwa sababu ya sisi wahusika wa mchezo wa kikapu hatuko sawia. Kama wewe mmoja utabadilika, kilabu chako kitabadilika. Kilabu chako kibadilika, BD watabadilika. Kwa sababu BD kama wao ni wazembe hawezi kuongoza vilabu ambavyo vimekakamaa. Kilabu ambacho ni kizembe hakiwezi kuongoza wanachama ambao wamekakamaa. Kwa wanachama wanatakiwa kakamaa ili vilabu viwe strong. Vilabu vikiwa strong basi na BD pia itakakamaa. BD kikakamaa na vyama vya mikoa vingine vikakamaa, TBF itakakamaa. Na kikapu chetu kitaenda mbali. Nazungumzia juu zaidi. Mwaka 2018 na 2019 tumeshuhudia mabadiliko makubwa sana. Tunasema revolution kubwa sana kwa Afrika. Tukishuhudia timu ya Kenya ikichukua ubingwa kwenye ikiwa mwakilishi wa AfroChan kutokea Zone 5 akimfunga pia Egypt, lakini mbali na hapo alikuwa ni ameweza kufanikiwa kuqualify kwenda kwenye mashindano ya AfroBasket Januari 18 mwaka huu. Hayo ni mabadiliko makubwa sana lakini yanachukua muda na ndio tunayotazamia sisi Tanzania. Huyu ni coach Bahati akizungumza kwa nini timu ya Tanzania inashindwa kuperform vizuri inapokuja kwenye mashindano ya kimataifa. Wakichezea hapa wakaenda kuchezea ugenini. Changamoto ni nini kwa sababu tunashindwa kuperform vizuri katika hizo sehemu zote? Changamoto kubwa ni kuwa na maandalizi mabovu. Nimeongea na nimetumia neno sahihi, najua linaweza likaleta ukakasi lakini huo ndio ukweli kwamba maandalizi yetu sio mazuri. Na wakati mwingine wanasema tunapenda kula wali kwa kutumia picha ya samaki. Kwa maana gani? Ni kwamba national team ni program. National team sio wale wachezaji 12 tu wanaotuwakilisha. National team ina reflect mamia ya wachezaji wa mpira wa kikapu wa Kitanzania na wale wanatakiwa wawe ndio bora kwa maana kwamba wamechaguliwa kwa sababu wana uwezo wa kutuwakilisha. Lakini ukiangalia napoongelea maandalizi na maana kwanza tujaribu kuangalia mfumo wetu wa ligi unatusaidia vipi kujitayarisha kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa, hilo namba moja. Jambo la pili, ukija kwenye timu za taifa na kumbuka nilikuwa mchezaji wa timu ya taifa ambaye sikupata kucheza hata mechi hii moja nikiwa nimevaa timu ya taifa, lakini nakumbuka kuanzia mwaka 90 mpaka nakuja kustaafu mwaka 2004 nilikuwa kila baada ya mashindano naitwa kwenye timu ya taifa, naitwa kwenye timu ya taifa. Ni mwaka mmoja tu ambao timu ya taifa ilishiriki katika kipindi hicho, ilikuwa nafikiri mwaka 98 ambapo bahati mbaya mimi nilikuwa naumwa kwa hiyo sikushiriki. Kwa hiyo ni jambo ambalo yani naliongelea huku nikiwa limenigusa kwa sababu katika maisha yangu kama mchezaji sikupata nafasi hiyo. Naona kwa hiyo katika vipindi vyote hivyo kwamba timu ya taifa inaitwa kwa wiki moja kabla ya mashindano.
Sasa wiki moja kabla ya mashindano ukiangalia tumejiandaa vipi hata kuwaita wale wachezaji kufanya mazoezi. Matokeo yake ile timu inaishia kuchukua wachezaji 80% au 90% kutoka Dar es Salaam. Kwa sababu hauna muda wa kuanza kumuita mchezaji kutoka nje ya Dar es Salaam, unamuita yule ambaye unamuona na ni rahisi kumpata. Kwa hiyo hapo kuna tatizo hilo la maandalizi. Na pili, hata pale wanapoitwa ni kwamba wanakuja lakini hajatayarishiwa zile huduma zinazotakiwa wazipate kama wachezaji na waweze kufocus zaidi kwenye mashindano. Kwa hiyo unakuta mtu anawaza nauli, mtu anawaza maji, mtu anawaza sehemu ya kulala. Kwa hiyo ni kitu hicho ambacho ndio maana nakiweka tu kwa ujumla wake kwamba hatuna maandalizi mazuri kuelekea kwenye timu ya taifa. Sasa nini tunatakiwa kufanya? Nafikiri kitu cha muhimu sana ni kwanza ni uelewe kwamba timu ya taifa haiishi kwa wale wachezaji 12 tu ambao tunawapata. Ni program, inatakiwa ni program ya nchi nzima. Itoke kwa senior, inakuja kwa junior wale under 18, inakuja kwa under 16. Sasa ukiangalia miaka ya nyuma hizi timu za under 16 na under 18 hazikuwepo kabisa. Kwa hiyo ile youth program kwenye national team hazikuwepo. Kwa hiyo zimeanza miaka mitatu iliyopita. Tunashukuru Mungu angalau zimeanza kushiriki na kuna muendelezo ambao nafikiri kwa baadaye tunaweza kuona, lakini bado napo ni mambo tu ya ni yale mambo ya kuungaunga yani. Sasa hivi mimi ni kocha wa timu ya taifa, lakini leo ukiniuliza wachezaji wako wa timu ya taifa kwa mwaka huu ni akina nani, sina jibu la moja kwa moja kwa sababu nitakwambia nipe muda. Ukishalipa muda nitaita wale watakaofika ndio nitachagua kutoka kwenye wale. Kwa hiyo hatuna system inayotusaidia kufanikisha haya mambo, na hiyo ni eneo kubwa sana la maandalizi. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba huwa hatujipangi vizuri, na kibaya zaidi wengi watu naangalia tu kwenye outcome kwamba tumefanya vibaya. Ni kweli tumefanya vibaya, lakini ukirudi napo nyuma ukaanza kuonyesha kwamba umejiandaa vipi, umeperform vipi, labda unaweza kukuta tunasogea lakini all in all Watanzania wanataka kuona timu ikiperform vizuri kwenye mashindano, na perform vizuri na maana uwe wa kwanza, wa pili, kama ulivyosema. Kwa hiyo nafikiri maandalizi mabaya ndio sababu kubwa ya sisi kutofanya vizuri. Naam, nadhani umeweza kumsikia. Tunatakiwa tubadilike. Katika kubadilika, tukibadilika sisi tutawabadilisha hata viongozi wetu. Hata tupeleka ovyo ovyo. Ulikuwa nami Eli wa Basketball 255, tuonana na wewe tena.